kutupia kichele. Lakini kwa roho I know. So Ruto is just huyu ni kubahatisha tu, anabahatisha. Wacha niende hapa nione kama watanipenda. Hakuna mtu anakupenda Ruto. My friend, there's nobody loves you. Even your own tribe. Alisema ni mtihani. 27 ikifika tutakuwa tuna mark sisi raia. Umenunua Kenya Defence Forces umeweka kwa mfuko, my friend. Umenunua Haji umeweka kwa mfuko. Bro, you will know that Kenya is ours, not for anybody's else. Nimekuambia hii Kenya ni yangu na Kenya Defence Forces. Ikikushinda wachia KDF. Na 2027 ndio tutaprove wrong. Uone hii kitu ni ya Kenya Defence Forces ama hii kitu ni ya wananchi. Nilimwambia vizuri. Kazi ya kukaa pale. Mbona unacheka after umesikia? Yes sir. Tuko live guys. Na leo tumeingia tao. Ile media tu yangu moja. City Viewers na Fagilia TV siku zombo tote. Tuko live. Na leo tuko Kanairo ndani. Watu wa Fagilia pamoja na City Viewers. Umekuja na mageni tuende nalo? Mgode. Yes sir. Hata kitu tu ina trend kwa country saa hii. Ni Mount Kenya. Nilisema Ruto kama ameshindwa kitu ya kufanya, kukaa kwa gari si project. Mbona nataja Mount Kenya unaingia kwa Ruto? Tu unajua, hakuna mtu mwingine anaweza enda kuchokoza Mount Kenya isipokuwa Ruto. Ruto anaenda Mount Kenya ku launch show. Nani akuniangi? Kichaka iko tunaweza ingia tukuni. President mzimu una launch toilet. Before tuendelee, Ngode kuna mahali launch classes. Kwa comment section nilikuwa inasema classes zinafaa launchiwe na teachers on duty. Hiyo exactly. According like to Sindio nakwambia, this man is almost confused. Totally ajielewangi. Ni kama wenye huyu mwenye ako KDF mkubwa wa Kenya Defence Forces. Unatoka nowhere unataka kuja kupiga politics. Hii Kenya ni yenu, hii Kenya hata si ya Ruto. KDF chill. Relax. Father of Kenya Defence Forces Kikuyu. Wanatulia bana. Hii Kenya ni yenu, hii Kenya hata si yetu. Ni nani? Saa hii mkiamua mchukue, Ruto anakuwa raia. And that's why nasema huyu mzee unaenda Mount Kenya. Una launch classes. Classes is not your work to launch. For real. Launch classes, ukuje tena pale launch cho, launch Ziwa Line. Kwani ni ghetto? Mount Kenya unatembea huko, si eti watu wanakupenda. There's nobody love you. Kikuyu nilikwambia Kikuyu ni mtu mwingine mjanja. Before upige calculations zako na msapere, you should know that Mkikuyu wanga sha kuchorea mapema. Wewe unaenda huko, una launch cho, una launch Ziwa Line, una launch classes. Ile pesa umetumia kusanya watu pamoja ni pesa mingi. Alafu unakuja una launch vitu kacho na pesa umetumia is a lot of fucking money. Kuleta watu pamoja umetumia do. Kumwaga watu wakui pamoja umetumia pesa. Sasa hebu niambie hiyo pesa yote umetumia kusanya watu. Si ungetoa nayo project ya maana kuliko kukuwekea Ziwa Line Mount Kenya. Kwani Ziwa Line kuanzia kitamba haikukua? Mount Kenya huko na Ziwa Line. Unaeka Kenya Power. What is that story? Sijui kama umeona hiyo ya Maua ina trend. Nimeona trend wa huyo jamaa anaongea na duka ya Kimeru. Amesema wamekutana 9 choppers na over 150 cars na wamekuja tu ku launch sewage. Ndio nimekuambia government hii ni government ya Ruto. The fact. Ruto, this is not government of Kenyans. This is your government. Unatoka with the 6 choppers. Unaenda ku launch Ziwa Line. Unatoka with 6 choppers. Unaenda ku launch hizi nini classes. Hata ima iwanda. Na Kikuyu nayo ni mjanja. Kikuyu, mimi nakwambianga if the people who are bright and totally they are good na wanaweza kupanga. Usidhani wamejati wanaimbia waimbiangi nani Gachagua wimbo ya mbaya. Gachagua anaimbiwa wimbo mbaya juu kichele. Huwezi kuwa kwa kichele alafu uanze kuongea negative to person who is giving you something. Kikuyu ni mtu wa mjanja. Anaimba vibaya, Gachagua hata kisikia vibaya lakini kwa roho, hii ni roho ya Gachagua. Ruto naye atabambika naona baya hawa watu wala kanyaga mtu wao ati wanalimbia uko vizuri. Tunaimba juu hiyo kitu iko kwa mfuko. Hatuimbi ati juu tunakupenda. Hiyo kitu iko kwa mfuko. Kikuyu after shakula tu hiyo kitu iko kwa mfuko bro. 2027 the reality of Kenyans and the reality of Mount Kenya region. My friend, 2027 itakuwa ni kama usiku na mchana. So unataka kumaanisha wale wase walikuwa kwa hizo meetings walikuwa wamelipwa. Project ya Ruto inakuanga ni akuje hapo spend pesa mingi kuliko project hii amekuja kufanya. Unakuja ku launch cho ni pesa ngapi? Una launch Ziwa Line. Surely. Na ile pesa ili watu wakuje over million, unajua ni pesa ngapi amespend? How much money amespend hao watu wakifanya hivyo? Is a lot of money. Na Kikuyu naye ni mjanja, mahali kuna pesa anajuanga
lazima akulie. Mali kuna do, hata angalia tu you are good or bad, lazima akulie hiyo pesa. And that's why walikuwa wamesanyika hapo. Na wangeimba wimbo mbaya kwa Ruto na huyo ndiye amewapea kitu. Lazima wangeimba mbaya kwa Gachagua lakini kwa roho yao huyo ndio mtu. Kwa hiyo siara ya President Mount Kenya, sijui kama uliona watu walisema hakuweza kuingia town. Zile kubwa kubwa kama Murang'a town alikuwa amegojewa kufika, Meru town hakufika. Place alifika town ni Embu, na pia uliona venye kulitokea. Umeikuwa na wasiwasi ukiwa umefanya kitu? Umeikuwa na wasiwasi ukiwa umefanya kitu mbaya ambayo unajua hii naye ni Mungu tu namuomba kama ita make sense sawa. Umeifanya kitu ukamess. So that's the only problem ambayo ilikuwa na Ruto. Ruto alikuwa chuani haizi ingia kwa gava, haizi ingia Murang'a town because he knows himself. Kwa roho yake anajua manzejo, hao watu watanirusha mawe, hao watu watanipenda ama hao watu watanifanyia nini. That's what hiyo ndio ilikuwa shida na Ruto. Ruto anataka mahali anajificha, machoche. Atafute MP amwambie wewe county yako ni gani, constituency yako ni gani. Hiyo constituency ndio nakuja. Kwani ulikuwa unaona wapi alikuwa anaenda? Kwa mafichaka. Mwambie kama yeye ni Ruto na unatambua watu wa Mount Kenya. Enda town bana. Enda town bro. Enda town, gotea watu town, Nairobi town. My friend, kama unajitambua, he knows. The guy knows that mimi sipendi kwa ground. Sisi tuwezi kuwa kwa game ya Nyayo ya Kenya versus Gabon, alafu tuimbe ati Kenya. Hapana, tunaimbia Ruto because we hate you. Na hiyo ndio swali ilikuwa pale Nyayo. Kenya ikafungwa. We don't love Ruto at all. We don't love. Na maanisha yeye ndiye alifanya ifungwe ama ni mtara? Yeye ndio swara. Swari yezi kuja mahali vitu zikuwe mzuri. Aliharibu kila kitu. Yeye anafaa tulie tu state house sahi. Tumpatie tu hiyo miaka moja 2026. Mungu ikuwe kesho baba. Mngode tusiende sana ni sahawi swali. Hebu uliza. Jana Githongori. Gari za Super Metro, Chania, Kenya Mpya na gari za shule zipatikana zikibeba watu kutoka Thika. Kwa hiyo rally ya president ni ukweli ama wewe itakuwa ni uongo? Nani anapenda Ruto? Bro, nimekuambia pesa yake ndio watu wanataka. Watu wana haja na yeye. Na hiyo si ati ni pesa yake, hiyo ni pesa ya wananchi. So ukiona Mwaũgĩkũyũ kama wako ndani ya hiyo gari, upate Wafula huko, upate Odhiambo ndani. Odhiambo alikuwa nje ametoka all the way from Kibera na ameambiwa kuna tao mbili. Mimi hata kama ni mimi nitakosa kwenda. Sio ndio nataka. The truth is that kitu najua kwa roho yangu, mimi sikupendi. Ni venye siwezi kuambia juu umenipea kichele, lakini kwa roho I know. So Ruto is just huyo ni kubahatisha tu, anabahatisha. Wacha niende hapa nione kama watanipenda. Hakuna mtu anakupenda Ruto. My friend, there's nobody loves you. Even your own tribe. Alisema ni mtihani. 27 ikifika tutakuwa tuna mark sisi raia. Juu umenunua Kenya Defence Forces umeweka kwa mfuko. My friend, ni umenunua Haji umeweka kwa mfuko. Bro, you will know that Kenya is ours, not for anybody's else. Nimekuambia hii Kenya ni yangu na Kenya Defence Forces. Ikikushinda wachia KDF. Na 2027 ndio tutaprove wrong. Uone hii kitu ni ya Kenya Defence Forces ama hii kitu ni ya wananchi. That's how it is. Nothing else we are going to talk about that. Yeah, of course. Any question? Kuna swali hapa. Uliza bro. Unaweza kuona kwa hiyo ya Mount Kenya, kuna yule mpia anaitwa Kimani pale. Kimani Ichung'wa. Ichung'wa nilimwambia vizuri. Kazi kukaa pale. Mbona unacheka after umesikia? Unajua Kimani ni ng'ombe. Kimani anakuanga mtu kusema kweli. Kimani hakuna mtu anampenda. Nilimwambia aache Brother Rachel aachane naye. Anavaa Brother Rachel pale State House, anakuja anatoka hapa nje anatuambia ati ni mlima mgani? Who is Kimani Ichung'wa in Mount Kenya? Hautambuliki. And there's nobody I allow you to talk because you are talking nonsense. Who is Kimani Ichung'wa? My friend, pesa si kila kitu. Roho ya wananchi ni kila kitu kwa kwako. Kama wananchi wanakupenda na wanakutambua, bro, hata ukiwa wewe ni mgonjwa, hata ukiwa hauna pesa, and Kenyans love you. People from Kenya wanakupenda. Bro, you are everything in this world. But kama mtu anakuchukia bro, hata ukiwa na bilioni ngapi, kama Ruto anajua yeye ni mwanaume, tuambie Ruto basi hiyo pesa sahihi fanye Wakenya wampende. Hakuna mtu anampenda, even he has a lot of money. Mwambie apendwe na Wakenya. So hii kitu inakuanga ni Wakenya. This is from heart of somebody. Hata ukiwa maskini kiasi gani na Wakenya wanakutambua, they will take you here na wakupeleke juu. Because you are somebody, you are a gentleman, you are somebody, you can talk sense, you can talk something that can change people. But wewe unakuja huko natuambia vitu waziko, things error, who will love you? Even if you have a billions of money, it won't work. And that's how it is. Sura maanisha Ichung'wa apendwe na Wakikuyu ama Ichung'wa ni fala. Who is Ichung'wa in this? Tumeona amekuwa yani watu walikataa aongee kwa rally za president mingi sana.
Lazima Gachagua, because hakuna penye utabetray Kikuyu because of money. Kikuyu anapenda pesa ndio, lakini you can't betray Kikuyu because of fucking money. That's how it is. Na Ichung'wa mwenyewe ameamua kubetray Kikuyu because anapewa kitu, ananyonywa kitu, ananyonywa mapua. Anaambiwa Mwoge Koyo shika hii. Na sasa kama wewe peke yako ni Kikuyu na utakui na uko na hiyo pesa yote, then who are you? Who are you? That's how it is. Tukimaliza pale Gachagua pale hivyo ameweza kuwa kwa church siku ya leo by the wale Kasarani. But kuna goons ambao wametumwa lakini amedeal na magoons wa Gachagua yani kuna magoons ambao walikuwa wameletwa tunajua ni wakina nani. So ile security ya nani ya Gachagua ikaweza kudeal na so unaweza semaje? That's a good job. Gachagua, lakini kitu mimi nataka Gachagua tu. Gachagua is a friend of mine. Na hakuna mtu anapenda kama Gachagua. Gachagua what supposed to do? Mzee wewe tulia tu. Tulia tu, ni 1 year peke yake. Sawa? Hii year tukimaliza tu 2027 baba yangu. Mimi nimekubali kusimama na wewe kama Gaucho, Omosh Wanawa, Kimbi na Raila Odinga. Mimi nasimama na wewe Rigathi Gachagua. Wachana na watu kuanze saa hii. Wacha wafanye venye wanataka kufanya, lakini 2027 I'll prove you wrong. You will know where you supposed to be. Wacha na story mingi tunapelekwa hivi. Hiyo kitu wamefanya hiyo ni nonsense. If it a true Kenya is a leader who is leading each and everybody, why are you harassing Gachagua? Kama mnajua huyu mtu ni mwenda wazimu ama ni chizi, unafuata mwenda ufanyie nayo nini? You know Gachagua is a madman. Si mnamchukua madman venye nyinyi mnamchukua. Mbona mumwekee goons wakuja wamfanyie nini? That man is wise. The truth is that Gachagua is wise than you guys. That's why mnamuinda. That's why mnamuinda. Ingekuwa huyo msesi yeye mwise, amungekuwa mnamfuatilia. Mbona mumwekee magoons? Na tutasimama na yeye. Gachagua tunakupenda. Kwa dete Mwoge Koyo. Kinyume tata Gachagua. Tumeona ile interview president alikuwa hapa Sagana launch. Unasikia alisema Gachagua alikuwa anaitisha 10 billion ili resign kuwa kwa kiti ya deputy president. Unaamini maneno ya president wewe? Gachagua ngoja alikuwa anataka hiyo 10 billion. Gachagua hakuna pesa yake kuwa nayo. Gachagua alikuwa na do. Gachagua has money. Sasa hizo vitu za president kusema sijui ile sijui nini, hiyo ni nonsense. Bwana Ruto ananga agenda. Wacha tu tukue sincere. Ruto ananga agenda. Kitu ni mdanganya ati labda akiwa richer or if he has money, he has everything. He can do everything. What you can do is just to kill people, nothing else. Kama hauwezi launch kitu ya maana, una launch Ziwa Line, una launch choo. Sasa nini unaweza launch? Surely unaweza launch nini ya maana ambayo inaweza saidia future? Uko for 5 years good. Imagine miaka ngapi? 5 tumebakisha 1 year peke yake. Ni wewe niambie kitu Ruto ametoa ya maana. Tuko na nyinyi kwa hii Kenya. Affordable housing. Affordable house gani? Hiyo kwani ilikuwa hata wakati wa Kibaki affordable house. Hustler funds. Hustler fund hiyo ni pesa yetu ambaye alikuwa anasanya wakati alikuwa kwa government ya Uhuru. Sha nini? Ile wamenyonya yote mpaka hata wafanyakazi wamepotea. Ili imenyonywa sinapitanga pale chae pale juu. Kuna nini huko? Si hiyo ni vacant, si basi kuwe rental. Juu unataka ya affordable house. Hii inaweza kuwa affordable house. Imewashinda kumanage pesa mnanyonya tu. Then what do you want to tell me? Nothing. Government ya Ruto mimi hata wakasema nani unachukia kwa hii dunia. Maisha yangu yote. Hata Mungu akaniita saa kaniambia enda na mtu mmoja. Naweza ondolea hiyo swala. Watu wanasema wewe ni mjaka. Na Raila tumemuona ako kwa government. Mbona wewe usiingie government? Mimi nilisema siwezi ingia government ambayo iko confused. Hata baba ni bahati mbaya aliingia. Ukata na regret why Raila enter that government. Lakini iko tu sawa. Jumza naye mimi najua ni kigeugeu. 2027 haijafika. Mimi nawaambia mbele ya mamangu mzazi. I know Kibera, huko ndio nimelelewa. Mali hao wazee wanakanga wakipiga story na kuanga hapo. Ndugu yangu jana nimekuwa nao na nimesikia story. Hata nikiwa hapo wanakuanga tu lazima nikue. Niwasikizie kama Gen Z. Bro, mbele ya mamangu mzazi Raila Amolo Odinga 2027 ikifika. Ruto baba yangu, Ruto. Wewe nakuolea vio sasa baba. Jaluo mwenye najua Omera. Hata mimi sasa inaweza kudanganya niko naenda 2027 utaona kivumbi. Bora nikule pesa yako. Hiyo tu. So unamaanisha baba tu? Baba ni kusherekea hii pesa yake hii ya 5 years ishe aende. Si wanaenda tu na yeye. Akitoka tu hivi pia anajua huyu anaenda. Tukimalizia tuende live. Tumeona kwa hii selection ya IEBC. Tumeona Ruto onekana anataka kuweka marafiki wake venye nimesikia kwa comment. Unajua si IEBC ndio itavote. Hiyo ni kitu unafaa ukue nao kwa makini. Si IEBC itavote. Ni sisi tunaenda kufanya nini?
ni sisi tunaenda kuvote. Na ujue Jaluo na Kikuyu, hakuna siku Jaluo na Kikuyu wa maiko sana. Tunao wananga, tunapendana, na 2027 nimekuambia. Tribe inaenda kubaki ngapi? Tribe inaenda kubaki ngapi? Na ni ya Kalenjin, kuna wengine pia tuko nao pamoja. So mimi sioni Ruto 2027 akiwa president. Don't force the issue. Focus on issue. Don't force issue, Ruto. Focus on issue. 2027 kinakuramba hivi. Mapema mate. Na simeona ma-MP wengi wakimwambia utakaa mpaka 2032. Kwani hao wote wanaenda na yeye. MP mgani anafanya kazi isipokuwa Didi Nyoro, Babu Owino, Peter Silasi. Oscar Sudi anakuanga MP. Oscar Sudi anakuanga Kenya's project. Nani amekwambia Oscar Sudi alisomea wapi MP? Huo ni member of parliament ya nani? Mtu akisha kupewa pesa asemewe ni papeti yake. Si anakutumia. Hiyo ni papeti ya Ruto bwana. Oscar Sudi ni nani kwa hii Kenya? Ako na degree. Huyu hata anajua kuandika jina lake. Mimi nachukianga Oscar Sudi vibaya sana. Na kutembea kobo ni kama mkuzi maangalia South B. Huyo hakuna kitu kama hiyo. Tuliweza kuona pale tukimaliza pale Faruk, anaitwa Faruk. Bet ya. Pale akiwa na kamera kwa hizi event akipiga picture. Embu. Faruk Bet ni ndio imetrendi sana. Tumemuona akichukua kamera yeye mwenyewe akipiga picha kwa event. Lakini zile hizo vitu zina trend, wanasema mimi anapiga watu picha, wala wanasema Ruto must go. Ama anajaribu ku manipulate crowd fulani, aoneshana watu wako wengi kwa event. Unaweza mwambia aje? Labda hiyo si ni kazi ya TikTok tu. Labda sasa unajua ile wanataka waone Ruto anapendwa. Hakuna mtu anapenda Ruto. Faruk, wewe ni mtu wangu sana na nakujua Faruk, siete sikujui. Umefanya na Mtisia, umefanya na watu wengi. Jamal ni brother yangu. Kwa ground kitu tunasema ni Ruto must go. Na hiyo ndio mdomo tuko na. There's nothing we have. Ruto must go. Nothing else. There's nobody who is going to vote for Ruto 2027. That's the fact. Faruk, that's the fact. Wewe umekaa kwa gavana, you know this government, you know parliament, you know state house, you have been there. So there's nothing else about Ruto. Ruto, we are hating Ruto. Not that we hate Kalenjins, but we hate William Samoei Ruto. The fact. Nothing else. Nakaa uko na majibu nipe jibu, nakaa uko na swali uniulize nitakujibu. Swali ya mwisho. Ask me bro. Kama umeona wameweza kusema wanataka kugomolea watu kwa Nairobi River cleaning. Na watu wa Kigomba siku nyingine walikuwa wameandamana. Nataka kubomolewa 60 meters from where river is. Unaweza ambia aje Ruto? 60 meters ni hiyo ni pesa. Hiyo ni project za Ruto. Nimekwambia wacha Ruto amalize project zake. Ako kwa mboka. Mse huwezi kuwa kwa mboka ukose kutafuta mbinu ya kutafuta pesa. Wacha atafute hii pesa, atuletee 2027. Juu hata pia sisi tumekuwa maskini ya kutosha. 5 years. Wacha atafute hii dobe na anatafuta kwa njia yote atupe. After ametupatie tumuoneshe bro. Enough is enough. Hii pesa wacha sasa tukule tupatane kwa debe 2027. Penye umesema Ruto akomboka, nikakumbuka former Anthony General CS Muturi ndio huyo alisema jana kwa Fixing the Nation Ruto kila ndile anapiga ni ya pesa, lazima akuwe interest yake kwa hapo. Unaamini yeye vile alisema? 100%. Linturi huyo ni best yangu. Linturi talks sense. Si Linturi, alisema Muturi anaitwa Muturi. Muturi namjua. Huyo msee anaongea sense because he's a true man by the way. Kitu kisha kuramba tokea. Ukiona kitu ni moti inaweza fanya hata familia yake ilaniwe. Tokea. Alijitokea akasema mimi pale. Niliuliza tu swali, mbona jinsi mna adapt watoto wenyewe wenye wamezaliwa? Kuuliza tu na vutu wa kazi. Na Ruto atakaki kusikia mtu anakuwa against ati anaua. Ukikiwa wewe sema hui na uishi. Na kama utaki kitu ikurambe, toka mapema. Asante sana Muturi kwa kutoka. Bro, me I salute you. If I can get you, I can buy you Coca-Cola one for a fun. That's the real man and that's how it's supposed to be. Ruto ako kwa project zake na kwa kazi yake. Hii ni project ya Ruto. Wacha amalize miaka zake 5 aende home. And that's the fact, nothing else. What do we talk about as for you? So unamaanisha Ruto hana interest ya Kenya ya Mkenya yoyote? Ruto angekuwa interest ya Kenya, sasa hii gate ingekuwa estate. Hizo miaka 5 sasa hii gate ingekuwa estate. Ruto angekuwa interest na Kenya. Gate ingekuwa estate. But sasa kama gate ni gate tu. Miaka 5 amekaa. Hata hiyo slums mwambie ni slums gani ameanza kujenga affordable house hiyo ni amejenga nyumba zake. Kasipul alionyesha. Nyumba zake. Kasipul ni mjinga. Mtu asiyeambia na Kasipul. Kasipul ni mjinga mbaya sana. Kama kuna mtu mjinga, wewe umeshasaidiwa na hata Ruto si Ruto amekusaidia. Mwenye amekusaidia Suluhu Hassan. Maadhe from Tanzania. Kasipul ni mjinga. Na ningerudia tu Kasipul ni muenda mjinga. Wache mdomina kanga bakuli anaongea. Huyu Kasipul. Mimi hata simtambui. That's the mad man, mad person.
Hai? Ruto ni project zake, amalize miaka zake 5 aende. Ashafanya, amekula affordable house, ndio hizo nyumba anajijengea apartment. Ndio hizo kuna matatu kwa barabara. Kuna kitu kingine Ruto baada anataka. Si tushamsaidia kutosha. Miaka 5. Ona Nairobi venye nakaa. Tulikuwa mpaka na hizi nini? Angalia, hizi ni lighting. Hizi ni lighting. Tunafaa zikuwe mpya. Nairobi ikuwe. Hii ni Nairobi tuko. Na hii ni town. Angalia venye Nairobi na. Asifanye hizo lighting. Just have a look. Niambie mahali dustbin iko. Just have a look. Niambie mahali unaona dustbin. Ile barabara pale. Hii ni Nairobi mzima mpaka town. Hii ni main town. Mpaka wapi? Hii ni Nyayo House. Niambie mahali unaona dustbin. Alafu angalia town venye inakaa. Kila mahali uchafu. Alafu nasikia Moshiri anafungua mdomo ati mtumizi wa mazingira Nairobi. Huyu anatumiza mazingira nani huyo? Huyo kusoma ndili. Unajua too much of education is poison. Anakuja na kizungu mingi Nairobi na kaa Nairobi. Ona? So dirty and chafu. Ona hii. Hii ni town Nairobi town hii. Unaniambia nini? Ati kazi inafanywa miaka 5. Miaka 5. Hii ni siwa line hii. Ile ni street light. Imekuwa dumping. Unaona hiyo chuma imesimama, hiyo ni street light. Nini iko nayo hapo? Haina. Nikikuja hapa usiku nikaa huko Ushagombe. Hii ni hoje huko. Alafu ninakwambia tu wanafanya kazi miaka 5, wanafanya nini? Hii ni street light, another one this one. Tangu ibomolewe huko wakati wa maandamano hakuna kitu kimechange. Pesa yake iko hapa. Hii pesa si tunatoa tax. Ona sijengo. Then tukiongea tu ya mad ati genzi wanatumiwa. Tunatumiwa na nani? We are right to talk everything in this Kenya and we have right to sell something when it is bad. And that's why I stand with Kenya and I'll stand with Kenya. That's how it is. Vitu we change kwa ground then we talk about everything. Na Sakaja wewe pia kama umeshindwa na kazi 2027 unaenda home. Tuweke Babu Owino hapa afanye kazi. Babu Owino is a man. Ule is a gentleman. Ule ni mtu wako na brain. Babu Owino is a man of people. Hakuna mtu natambua kama Babu. Babu ana diploma, ana degree. Wani tuweke Sakaja na Babu Owino chini tuone nani chopi. Nani amesoma? Nani ako na brain ambaye anaweza pea mtu advice? Unamaanisha sasa Sakaja hana degree. Hauna degree gani? Ile alinunua Uganda. Ile aliuziwa na Museveni. Tunataka kutuambia degree. Sakaja ananga degree. Mwambie tuambie nini anajua kuhusu any art kama hii ni ziwa line. Anajua hii ni ziwa line. Hii ndio dumping saa hii actually. Hii ndio dustbin ambayo Sakaja amejenga Nairobi miaka 5. Hii ndio 2027 my friend. Kuna wenye wanaenda na uchungu. Unaona venye nimekotoa macho hivi 2027. Mgode wewe unataka kusimama 2027. Mimi nitasimama kama Kenya itakuwa sawa tumelainisha. Sasa hizi simama kama Kenya hajalainishwa. Sasa hizi ni cleaner. What we are doing is to clean Nairobi. We need people who can make Nairobi be called Nairobi. Sasa ukienda Machakos ama uende Nakuru, utapata hata Machakos na Nakuru is better than Nairobi. Pesa ya Nairobi inaingia kwa mfuko. Mahoka mmefukuza kila mahali, hawezi pata hata chumvi. Sasa hii mahoka wanauza wakiwa wamesimama kama wezi. Na pesa ziko. Si wape mali ya kuuza. Walisema wanataka kumake Nairobi international capital. Miaka 5 imeisha. Kwani kuna miaka 5 nyingine tunataka kurudi ya ndugu yangu? Mimi nawauliza tu. Kuna miaka 5 nyingine Sakaja wamesema ni miaka 2 amekaa government. Ndio na miaka 2 gani na tumebakisha 1 year. Kwani kuna nyingine 2027 tunaingia mwaka mwingine. Tunachagua president mwingine na kama akiongezewa wengine 5. Akiongezewa wengine 5. Nani anaongezewa 5? Sakaja. Ama nani? Wote. Nani anamuongeza? Mimi nimekuambia kuna MP wanaenda home, kuna magavana wanaenda home. Irungu Kang'ata anaweza kosa kwenda. Juu nimeona Moranga ni Moranga. Didi Nyoro pala anaweza baki. Babu Owino, Peter Slasie. Kuna MP nikiona hivi naona tu bado watarudi kwa government because they are doing good job. Hata ukitembea kwao, bwana nimeenda Moranga bwana. Moranga inakaa estate bwana. Mali ni safi kutoka town imeng'arishwa. Irungu Kang'ata, governor of Moranga town. Very clean and smart. Na sijatembea Nyeri, Karatina na Meru na najua itafika. Nikipata those places are clean. Tuende Nyanza, tukuje Central, tukuje wapi na tuangalie. I will give you the report. Na nikwambie nani atabaki na nani anaenda home. Sasa umesema Sakaja anajua tu Mbwekse. Huyu ni Mbwekse siku zote, anajifanyanga kijana na ni mzee. Tuoneshe mkono Mbwekse. Hiyo ndio inang'arisha Nairobi. Si mtu ang'arisha Nairobi ndio tuoneshe Mbwekse. Si walisema ako na dimples. Dimpo ni kufanya nini? Dimpo ni nini? Unakuwa na dimpo na hakuna kitu unasaidia Nairobi. Ona Nairobi inakaa tu dustbin kila mahali. Nairobi hata si Nairobi. Inafuata saa hii miaka hizi 5 wamekaa kwa gava, ingekuwa tunatembea juu ya hewa Nairobi. Bado tunatembea tu kwa hii vumbi. Takataka kila to hell bana. To hell. To hell. Wacha tumalize hapo, chapa ile intro yako. Godha tena. Nakwambia kijana kutoka Mount Kenya, mtoto kutoka Western, mtoto kutoka Nyanza, niko kila mahali. Coast,
region, Wakamba region mimi nawapenda. Wakikuyu na Wamasai Kisii ndani ya nyumba. Siku zombo tote. Niko that niku mapanga za zingo 2027. Hello.